guoko ye ri bana si mi ri atu akini ata wa pigia gi wa se wa ogu hapa la fasi tiari uya ama no wa ya kubiji pali asubuhi akaja pili akisimama hivi ni mzee anaonekana wa mtu nani uko Pia tukonetu mapombe. Zitamwambia. Huru ni gaza. Anaitwa nini? Kutimia gaza. Bwana sijue. Eh. Alikuwa siku divai. Na kwa ile mama sijua na niambia hata mimi siwezi. Ikiwa lemele. Lakini mimi nakasirika haraka. Mimi ni mtu. Bwana sijue. Kama kweli. Kama kwa yale todo da yale nikijisema si mimi na wabia na ama na unione lakini Mungu anania anisaidie mambo ingine nasema mama chulo anafanyaga mimi sile sile si Bwana sijue soma hapo pengine tu wasio na shukrani. Utile kapa. Hakuna shukrani. Yoma. Shukrani inapeleka ina kanisani hakuna shukrani. Mimi naangalia kanisa. Ninaona hakika hakuna shukrani. Sijasikia mtu akitende. Mtu anastahili asimame. Unajua kanisa kupatiwa wakati wa kulete ujumbe hapa ama kukuja unapatiwa nafasi. Nani yako na ujumbe unamchoma choma sijasikia kutoa shukrani tu. Bwana sifiwe. Eh, ninafurahi sana leo. Jana nilikuwa mgonjwa lakini ninapona. Haya. Sasa mimi nililala lakini sikuwa najisikia. Sasa ninaamka nilikuwa ninajisikia. Sijasikia. Hiyo ni kusema kisasi ya siku ya leo hakuna shukrani. Na kama kuna shukrani ni umepatio pesa nyingi. Amen. Niona ya kwamba kwako kuna uga, kuna mtu anakufanyia kitu kikubwa. Hapo ndio unakumbuka una leo kweli. Unastahili kushukuru. Bwana asifiwe. Hakuna shukrani. Hata watoto wetu wanadhani shukrani. Ukimpatia kitu anaona ni kawaida. Kawaida, ukarele mwambie, kawaida, si kawaida, si kawaida. Nataka ushukue ya kwamba, sosiote unapata hapa duniani, si kawaida, kuna watu wanateseka. Inaonaga watu wengine wanatoa ushuhuda kwa YouTube, wakitoa, wakihojiwa. Eh? Wakasema ile mateso walipata, na hako na mama, wale uko na hauna mama, pengine uko na mama, na nakusaidia. Bwana asifiwe. Pengine uko na kazi, kuna watu hawana kazi. Pengine ulikula asubuhi, kuna watu hawapati kitu ya kukula na wako tu. Na wanapenda Mungu kama vile unampenda. Ni kulaumu alilaumu Mungu. Ni kubaya walikuwa wabaya. Ndio wakose kukula. Hapana. Ni Mungu mapenzi ya Mungu. Mahali unafanya kazi, unastahili ujue. Nikikosa kufanya kazi, vile ninafanya kazi hapa. Kuamuka na kuenda na kusikia niko na upendo wa kazi, ni Mungu. Si kitu kingine, Mungu. Shukuru Mungu. Shukuru wazazi. Hata hapa ninajua kuna watu hawaonagi vile Mungu anawafanyia na wazazi wao. Kule mpotele kama shi. Ukiona unakaa sana bila kwenda nyumbani, tafuta kachukari, chukari, 200 na fea. Enda nyumbani, ambia mamu, ninakuja, nataka tu nibariki. Wapio na mamu pekee barikiwa, hiyo ni kitu kubwa sana. Kini sisi hatuona hiyo. Kwa maana ni kisasi, kinakosa, hakijui, kushukuru.